أذكار الصباح والمساء، أذكاري زا صبوه نجيوني. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما، وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. أتصوم مرة التاتو. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. Tumepambazukiwa na asubuhi na umekuwa ufalme ni wa Allah, na sifa zote njema ni za Allah. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Ni wake yeye ufalme na ni zake yeye sifa njema, na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Ewe mola wangu, na kuomba kheri ya siku ya leo na kheri ya siku ya baada yake, na najilinda kwako kutokana na shari ya siku ya leo na shari ya siku ya baada yake. Ewe mola wangu, najilinda kwako kutokana na uvivu na uzee ulio mbaya. Ewe mola wangu, najilinda kwako kutokamana na adhabu ya moto na adhabu ya kaburi. Na wakati wa jioni atasema, amsaina wa amsal mulku lillah walhamdu lillah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadhihi al-layla
وخير ما بعدها، وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. معنى ذكره نكامل يتنغلية اسبقوا كتك نين أصبحنا imekaa badala yake amsaina, ambayo inamaanisha kuingia kwa wakati wa jioni. Allahumma bika asbahna wa bika amsaina wa bika nahya wa bika namut wa ilayka an-nushur. Ewe Allah, kwa ajili yako tumepambazukiwa na asubuhi, na kwa ajili yako tutaingia na jioni, na kwa ajili yako tumekuwa hai, na kwa ajili yako tutakufa, na kwako wewe ndio kuna kufufuliwa. Na wakati wa jioni atasema, Allahumma bika amsaina wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka al-masir. Ewe Allah, kwa ajili yako tumefikiwa na wakati wa jioni, na kwa ajili yako tutafikiwa na wakati wa asubuhi, na kwa ajili yako tumekuwa hai, na kwa ajili yako tutakufa, na ni kwako wewe tu tutarejea. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. إيه الله ويني مولاه hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Umeniumba na mimi ni mja wako, niko juu ya ahadi yako kiasi cha uwezo wangu, najilinda kwako kutokana na shari ya niliyoyafanya, nakiri kwako kwa neema ulizoneemesha juu yangu, na nakiri kwa madhambi yangu, basi naomba unisamehe, kwani hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe. Allahumma inni asbahtu ushhiduk wa ushhidu hamalata arshik wa malaikataka wa jami'a khalqik annaka anta Allah la ilaha illa ant wahdaka la sharika lak wa anna Muhammadan 'abduka wa rasuluk. Ewe Allah, hakika mimi nimepambazukiwa na asubuhi hali ya kuwa ninakushuhudia, na ninashuhudia wabeba arshi yako na malaika wako na viumbe vyako vyote, ya kwamba wewe ndiyo Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe peke yako, hali ya kuwa huna mshirika, na ya kwamba Muhammad ni mja wako na ni mtume wako. Atasema dhikri hii mara nne asubuhi na jioni. Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika lak falakal hamdu wa lakash shukr. Ya Allah, sijapambazukiwa na asubuhi na neema yoyote au yeyote miongoni mwa viumbe vyako, basi neema hiyo inatoka kwako peke yako, hauna mshirika, basi ni zako wewe sifa njema na ni zako wewe shukrani. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت.
Ewe Allah, nipe afya katika mwili wangu. Ewe Allah, nipe afya katika usikizi wangu. Ewe Allah, nipe afya katika uoni wangu. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Ewe Allah, hakika mimi najilinda kwako kutokana na kufuru na ufakiri, na najilinda kwako kutokana na adhabu ya kaburi. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Atasema dhikri hii mara tatu. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ananitosheleza mimi Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Kwake yeye nimetegemea, na yeye ndiyo mola wa arshi iliyokuwa kubwa. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. إيه الله، نقوم بمسماها نعافية دنيانا أخيرا. إيه الله، نقوم بمسماها نعافية قتك دنيانه ندنيانه na jamaa zangu na mali zangu. Ewe Allah, nistiri uchi wangu, niondoshee hofu yangu. Ewe Allah, nihifadhi mbele yangu na nyuma yangu, na kuliani kwangu na kushotoni kwangu na juu yangu, na ninajilinda kwa ukubwa wako kuangamia chini yangu. اللهم عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. إيه الله، mjuzi wa yaliyojificha na yaliyo wazi, muumba wa mbingu na ardhi, mola wa kila kitu na mfalme wake, na shuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, najilinda kwako kutokana na shari ya nafsi yangu na shari ya sheitani na shirki yake, na kujitumia uovu juu ya nafsi yangu au kumletea Muislamu. Bismillahilladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Kwa jina la Allah, ambaye hakidhuru kwa jina lake kitu chochote kilicho mbinguni na ardhini, naye ni msikivu na ni mjuzi. Atasema dhikri hii mara tatu. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. نمرذيك والله دي ملواه ملازي نو إسلام دي دنيام نمحمد صلى الله عليه وسلم ونمتنوام. أتسمى ذكره مرتات. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. إيه أولي حاي، إيه أنيسمامية كلا كيتو، ورحمة زاكو لنوم بوني أكوي نتنجزي من بيان بيوتي، ولو سنياتي من بيانه حتى قمدا وقبب سجيتو.
أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. Tumepambazukiwa na asubuhi na umekuwa ufalme ni wa Allah, Mola mlezi wa viumbe vyote. Ewe Allah, hakika mimi na kuomba kheri ya siku ya leo, ufunguzi wake na nusra yake na nuru yake na baraka yake na uongofu wake, na ninajilinda kwako kwa shari iliyo katika siku ya leo na shari ya siku ya baada yake. Na ikifika jioni atasema, amsaina wa amsa almulku lillahi rabbil alamin, allahumma inni as'aluka khayra hadhihi layla, fathaha wa nasraha wa nuraha wa barakataha wa hudaha, wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi layla wa sharri ma ba'daha. Maana ya dhikri hii ni kama iliyotangulia, isipokuwa katika wakati wa asubuhi imekaa badala yake jioni. Asbahna ala fitrati alislam wa ala kalimati alikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima wa ma kana min almushrikin. Tumepambazukiwa na asubuhi hali ya kuwa tupo katika fitra maumbile ya Uislamu na neno la ikhlas na dini ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na mila, yani dini ya baba yetu Ibrahim iliyokuwa mbali na shirki wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Na wakati wa jioni atasema, amsaina ala fitrati alislam وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. معنى ذكره نكامل اليتغولية اسبقوا قتك وكاتي وعصبوه إمكابل لياك اليون. سبحان الله وبحمده، أمتكسيك الله نسفا جيما زوت نزاك أتسمى ذكره مرم يموجة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هفنا مولا فسيقوب ديوك حقي اسفكوا الله peke yake, hana mshirika, ni wake yeye ufalme na ni zake yeye sifa njema, na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Atasema dhikri hii mara kumi au mara moja. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika, ni wake yeye ufalme na ni zake yeye sifa njema, na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Atasema dhikri hii mara mia moja. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ametakasika Allah na sifa zote njema ni zake, kwa idadi ya viumbe vyake na kwa ridhaa ya nafsi yake na kwa uzito wa arshi yake na kwa wino wa maneno yake. Atasema dhikri hii mara tatu wakati wa asubuhi. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. إيه الله نكوم بإليم ينمنفا
na riziki iliyo nzuri na ibada yenye kukubaliwa. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, namuomba msamaha Allah na ninatubu kwake yeye. Atasema dhikri hii mara 100. A'udhu bi kalimati Allahi tammati min sharri ma khalaq, najilinda na maneno ya Allah yaliyotimia kutokana na shari ya alivyoviumba. Atasema dhikri hii mara 3 wakati wa jioni. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, ewe Allah msalie na umsalimu mtume wetu Muhammad. Atasema dhikri hii mara 10 wakati wa asubuhi na wakati wa jioni.